maagizo ya kwamba tutembee tukipiga kelele, na kelele tunayoipiga sio ya wanasiasa, sio ya kuinua watu chini ya jua, sio kelele ya kutangaza watu fulani wanafaa kuliko wengine, sio kelele ya kutangaza umaarufu wa watu, lakini ni kelele ya kuambia watu watoe katika dhambi, watu wamwamini huyu Yesu, watu wamfuate huyu Yesu, waache kufuata wanadamu, watu wamkiri huyu Yesu anaweza na anaokoa na anaponya. Hiyo ndiyo kelele ametuagiza tuenende katika miji na vijiji na mataifa kwa sababu ya hizi habari. Na hiyo kelele ndio tutapiga, tuambie watu watoe kwa dhambi ambayo ni uzinzi, usherati, usagaji, tutoke nayo. Ni ulevi, ni bangi, ni sigara. Hizo ndio vitu ametuagiza tutoke nayo, na hizo habari tunatangaza. Hakuna habari za mtu mwingine yote tutakayetangazia watu. Na ndiposa siku za leo, wakati mtu anasikia sauti kama hii mahali ameketi, badala ya kukua tayari kusikia siku ya leo Yesu anataka nini kwa maisha yake, anaanza kuwa na maswali na niulizi. Anataka kujua hao watu wametoka wapi, sahihi saa ngapi, wamepata kazi. Lakini huyo mtu anakuambia kwamba ameokoka, anamjua Yesu. Yesu akatuagiza ya kwamba sharti la kwanza alipotuumba ni kumwabudu yeye. Na ndiposa unaona dhambi imejaa kila kona ya dunia, kila pembe ya dunia ni dhambi imezingira na imetawala. Kwa sababu watu wametenga siku za kuabudu, wameweka sana wakati wa kuabudu, wengine wanangoja mingora, kengele na filimbi za kuabudu. Sasa hiyo wakati ndio mtu anajitengeneza aonekane ako sawa saa ya kuabudu. Hapo utakutana na mtu amejiweka sawa sawa, lakini haya masaa mengine yote yeye ndo nambari moja wa mshenena vitina. Yeye ndo wivu imetawala na chuki na ukabila. Yeye ndo amejiweka vikao ya kutaka kujua fulani wamefanya nini, anamgoza hizo vikao.